Watanzania wazidi kuvutiwa nayo. Nikaenda kufanya video kwenye kijiji cha Makumbusho. Makumbusho pale kijito nyama, si ndio? Lakini mandhari mazuri, kila kitu kizuri, si ndio? Lakini media anakuambia, hasa mbona hujapiga katika bonge la gorofa? Si unajua ile? Sasa hiyo nayo na kwa nini? Ni challenge vile vile. Umeona? Na kingine tulikuwa nasema muhifadhi amesema kushoot ndani ya hifadhi, si ndio? Ni rahisi. Lakini sasa kama mimi nimefanya video ndani ya Dar es Salaam, lakini ilikuwa kuna changamoto pale ya pesa. Kutokana nini? Sisi tunafanya music, sio kama music itakulipa sana. Ila tunafanya music tuwe mabalozi. Leo kwa nini vijana nafahamu muziki ni tuwe mabalozi? Hivi unajua kuna nyimbo nyingine zinazo uwezi pata ubalozi eh? Ah ah. Kwa nyimbo nyingine zinatutishia. Ah, nisikilize. Utakuwa balozi wa nini? Ah, nisikilize kitu kimoja. Na watu wengi wanapenda nyimbo hizo ambazo nini? Hautakuwa balozi. Oh. Yes. Ila hizi nyimbo ambazo unaweza kutoa uwe balozi hawazitaki. Sema kweli kuna ndio nakwambia hizo uwe. Maana kuna makampuni na yenyewe anatakiwa jifunze sasa hivi. Yeah. Mtu ana trend kwa kupigwa na mume wake anakuwa balozi. Yes. Mtu anaachana na trend kwenye mitandao anakuwa balozi. Au unakosea? Mtu sijui amejidhalilisha kavaa nusu utupu na nini ndio anakuwa balozi, si ndio? Na Tanzania sasa hivi ukiangalia usipokuwa na kiki ya mambo fulani fulani yani ajabu ajabu labda kudhalilisha wanawake au nini. Ukiki mona. Kuna mambo ubalozi unafuata followers. Tanzania hawaangalii umefanya nini. Ndio maana sasa hivi umesikia kuna msanii sio amevaa shuka ameenda Kariakoo akiwa kijana mdogo kafunja nazi kesho ametrend. Huyu amevaa nguo za mke wake si ndio ametrend. Mwingine kavaa shela ametrend si ndio. Zamani hakuwa kuna hivyo. Zamani mtu anaingia studio na sema nataka swala la ukimwi. Wewe ukisikia nyimbo ya ukimwi mwenyewe hata kama una appointment akona na mtu unaambia subiri kwanza. Moja kwanza rudi nyumbani. Unajua hilo? Okay. Lakini... na kuna msanii aliimba kuhusiana na alitabiri mafuriko atakuja jangwani nini ile ngoma ikupigwa. Lakini amekuja kweli. Kwa hiyo angemsikiliza angehama wale jamaa. Yeah, sasa point yangu ni hivi. Mabalozi ni sisi. Umeona? Mabalozi ni sisi. Kwanza sasa hivi tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Ndio amefungua fursa, ameifungua Tanzania vibaya sana. Leo ukisikia Zala Tours zimeshinda kuwa tour company bora Afrika, sio kama walipigania na Kenya au na Uganda, walipigania na Afrika nzima. Na wapiga kula ni wakina nani? Ni wa Tanzania wenyewe, si ndio? Tumeweka pale Serengeti ikashinda, si ndio? Ni sifa kwa nani? Wa Tanzania. Nani alichochea? Mheshimiwa Rais. Umeona? Kuna vitu Mheshimiwa Rais anafanya watu wanabeza, si ndio? Na sisi vijana tunafanyaje ili sawa utalio tuwe mkubwa? Leo spirit iwe tuanze kwenye mavyuo. Kwenye mavyuo ndo tunapata wakina baba, wakina mama wapya, si ndio? Tuwape ile policy ya kutalii, si ndio? Unaenda hapa na hadi pale, si ndio? Makampuni mengi ya Kitanzania wapo lazima Desemba ikifika wawapeleke watu Dubai, sio hapo, si ndio? Amna waseme jamani, sasa ni tunaangalia makampuni yetu, tunaangalia mbuga zetu, si ndio bwana? Tendeni wapi? Serengeti, tendeni Mount Kilimanjaro. Na tunashukuru Mungu sisi kama Zara tunapofika katika hii harakati za kupanda mlima, tunapata bahati ya kupata mabalozi wa Tanzania ambao wanakuja kujifunza pia vivutio vyetu. Leo anavyoenda kwenye kituo chake cha kazi, akaambiwa Tanzania na vivutio vingapi, anakuambia Mount Kilimanjaro. Haya, ina pointi ngapi mpaka ufike pale, si ndio? Okay. Ukipita Malangu gate, si ndio bwana, unaanza Mandala, unakuja Urombo, unakuja Kibwati. Haya, zile pointi za kufika kwenye kilele, naanza Glimans, nakuja Stella, nafika Uhuru Peak. Na uzuri kwa mimi nimetusua pale na nimefika. E bana, saa tuko na Daladala Beats, lakini pia tuko live channel 10 plus. Imefika muda wetu bana, unajua tumezungumza mengi. Vijana wataanza hoi jamani aje ni nini. Ngoja DJ Task kwanza dakika 10 tule burudani, alafu tukirudi itakuja kuzungumzia swala moja kubwa, na ili nafikiri itakuwa ni mjadala huru kuhusiana na utalii ni burudani. Siku hizi kuna tatizo la afya akili, watu wana msongo, wengine wanatoka mataifa mbalimbali wanakuja kutalii kwetu, sisi tunajifungia mageto, hatuongei na watu, ndugu zangu wa hesi siku hizi wajinyongi, lakini tunasababisha vifo ambavyo havina sababu, watu wanakuwa vichaa, natumia madawa kulevya ili kutengeneza therapy, si ndio? Na wakati kuna kutalii, kufanya tour na nini, unakuwa fresh na kila kitu. Bana, time poa sana DJ Tas, tutarudi. DJ Tas.